baba mumanya tongore ne bana baba mumanya takutimba chimbiro balebe ngomanyire kemelele balebe mungoli mokaza kwa kemelele balebe bangeni mokaza kwa ayay titi bari titi titi maswa baraza titi bari titi titi maswa baraza titi bari titi titi maswa baraza Titi bari titi, titi maswa baraza. Yeta baraka, titi maswa baraza. Kibiri bara bebange ngomanyire. Eti njuja bunyasi ndikarobire. Eti njuja bunyasi ndikarobire. Bikuri byeri roba ndikagaire. Bikuri byeri roba ndikagaire. Tingano chiri kuromoke mukorere ngego narora. Agaba mwosi bitoba na baruya Chazi bitoba lebe ndiga yeta Omurwale narora balebe nazirika Bama iyo wafanya biazara mwosi balebe Balebe, balebe aga yeta Balebe, balebe aga yetile Agaba chiparapara nende chitaracha balebe kumbake Kimira balebe bange kamonile Sukulu fizi ya baba na kamonile Kwa teki nikibarebe kangonile Ayay Kuti Titi bari titi Titi maswa baraza Titi bari titi Titi maswa baraza Bandu wa mumanya Titi maswa baraza Roja mumumula Titi maswa baraza Bandu wa mumanya Nani mwenye alijua kama mimi Didmus Barasa barasa. Kijana tu ya mjane nitakuja kuwa mjumbe. Saa hii hata jina yangu wangeandika kwa magazeti ya Kenya. Watu wananunua hiyo magazeti sana kuliko kama ni jina ya Kalonzo Musyoka. So nani alijua kwamba Kenya hii tutafika kiwango ile ambayo kama kuna kitu ambaye nausu Didmus Barasa watu wengi wanaiongelea mpaka kwa magazeti wananunua magazeti kabisa. Lakini kama ni Kalonzo Musyoka watu wana haja na yeye. This is because I represent both the present and the future. Kalonzo Musyoka represents yesterday. He doesn't represent tomorrow and the day thereafter. Kwa hivyo nyinyi mnunge mkono munishikilie. Sita anza siasa ya vita. Sitajibu mtu yote kwa kimakosa. Lakini kwa sababu Mungu amenipatia nafasi, nitasikiza kila mtu. Nitaomba wale ambao wanaweka roadblocks kwa barabara yangu. Wale ambao wananipangia mabaya. Shauri yao, Mungu atanipatia nguvu. Nguvu yangu haiko kwa mikono yangu. Nguvu yangu iko kwa wananchi. Wananchi wale ambao nitawaomba wanipatie nafasi hii ya kusonga mbele. Nimeona juzi kwa mtandao. Mimi nimekuwa nikisema maneno ya pesa ya wazee, maneno ya wajane. Nimeona mjumbe ya Obuye West akizungumza huko kwake huko. Anasema ati yale maneno ambayo mimi nazungumza hadi haiwezi ikatendeka. Ati hiyo ni uongo. Ningependa kurudia hili. Wakati mimi nimeenda bunge la kitaifa, nilitengeneza motion ambayo ilikuwa inaamrisha serikali ya Kenya kwamba kila mwanafunzi ambaye anamaliza university, serikali ya Kenya ipatie nafasi yule graduate kwa miaka mbili akuwe kama intern na alipwe pesa kidogo ili apate experience ya kutafuta kazi. Ile motion ilipita kwa yangu ya kwanza ya 2019. Saa hii tukizungumza hivi, Public Service Commission every year inatangaza internship programs. Mashirika yote ya serikali saa hii yanaajiri interns na wanalipwa pesa kidogo ili wapate pesa na experience ya kutafuta kazi Kenya hii. Hiyo mswada ilikuwa maoni yangu, ikapitishwa, saa hii ni sheria. Jambo ya pili, wakati nimerudi bunge mwaka huu, tena nikaunda bill kwamba wale wazee, wale wafanyikazi wa serikali ambao wana staff na wanakaa miaka 10, miaka 5,
ndio walipwe pesa yao ya useni, their pension fund. Nimeleta sheria, hiyo sheria ilipita, rais ameitia kama sahihi kwamba ukistaafu siku ya leo serikali ikulipe pesa yako kwa chini ya siku 90. Hiyo sheria ilipita, ilikuwa mawazo yango imesenga mbele. Saa hii tena niko na mawazo mengine. Kuna sheria ambayo unasukuma huko katika National Assembly. Vile serikali ya Kenya imebadilisha funding model kwa wale wanafunzi wetu wa university na colleges, pia mimi nataka kubadilisha ile sile basi ambayo serikali ya Kenya inatumia kupatia wazee, wale tunasema cash transfer program. Sheria saa hii inasema ndio serikali kuweka kwa ile program mpaka ukue na miaka 60 na zaidi. Mimi nimeleta marekebisho ya kubadilisha ile sheria kwamba ndio upatiwe pesa, si lazima ukue miaka 60 na zaidi. Unaweza kuwa miaka 70, lakini wewe zamani ulikuwa DC, uko na pension ya pesa mingi, wewe ufai kwa ile program. Mimi maoni yangu ni kwamba tubadilishe ile program kwamba hata kama uko miaka 40, uko miaka 50, lakini kwa sababu ya uchumi unakaa kama mtu mwenye hako waite years, weku ile program upate pesa, chifu aendelee kukuchunguza, mwili kurudi kama yangu, unatolewa kwa program, mwingine anawekwa. Ndio kusonga mbele. Tena kwa ile program, katika ile proposal yangu inasema pia waingizwe wale wamama wajane. Na si tu wamama wajane ambao wazee walikufa, iko wamama wengine wengi hata hapa wako. Mama ako, mzee ako, ako hai, lakini nyumbani ni absent. Aonekanangi nyumbani, mama kama huyo atambuliwa kama mjane, aingizwe kwa program ya kesa ya serikali. Chifu aendelee kumchunguza, mzee akipatikana unatolewa kwa program, sababu mzee amefika, mwingine anawekwa. Hiyo ndio maoni yangu. Na yule mjumbe wa Webuya West ningemwambia kama anapinga maoni yangu aende bunge la kitaifa, wakati tutakuwa tunajadili mswada huo. Mimi nitaongea kizungu nikiwarai wenzangu waunge mkono ule mswada ili ipite isonge mbele.